السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد متزم أهلا وسهلا كريبو كتكبيني شيتو شليو Naendelea mimi na letea simulizi inayowakilisha madha ambayo nilikueleza hapo mwanzo wa vipindi vyetu hivi kwamba kuna mahusiano ambayo watakikana wewe uyajenge baina yako na wale ambao wametajwa kati ya mahusiano hayo mengi tu ni uhusiano wako na mola wako uhusiano wako na mwenyezimgu subhanahu wa taala kwa hivyo katika nukta hiyo ya kujenga uhusiano mzuri baina yako na mola wako ndiyo mimi naendelea kukudondolea polepole pole, kwa manufaa yako tuweze kufaidika na kuahidhika kutokana na yale ambayo nitakuletea tulipomalizikiwa na wakati katika kipindi kilichopita nilikuwa nikikuelezea nukta ya kuridhika na mipango ya Mungu kwako ile mipango ambayo Mungu amekupangia ni mambo mazuri hiwe ni mambo ya mitihani na misukosuko ya kimaisha wewe hufai kubabaika wafaa utulie wafaa umshukuru mwenyezi Mungu na usubiri kwa sababu mipango ya Mungu haina makosa ikija ni lazima uipokee na uwe na subira kwa hivyo nilikusomea hadithi mbili hadithi ya kwanza na ya pili ambazo hizo hadithi mbili zote nilikupokeza na nikakupa ndugu yangu ili upate kufaidika na upate kufahamu haswa kuhusu kuridhika na mipango ya Mungu subhanahu Ta'ala leo nitakusomea hadithi nyingine katika nukta hiyo hiyo ya kuridhika na mipango ya Mungu subhanahu wa taala apokea kutoka kwa sayyiduna abu hureira radiallahu anhu asema kwamba mtume wa munyazimgu sa was amesema ala adulluka ala kalimatin min tahti larshimtum alimwambia yeye kwamba je sikufundishi sikuonyeshi ama sikuambii neno neno ambalo neno hili liko chini ya arshi ya e mwenyezi mwenyezimgu mtume wasallam amwambia abu hureira sikwambii mimi neno ambalo liko chini ya arshi ya mwenyezi mgu bila shaka abu hureira alimwambia mtume naam nambia kisha mtume akasema tena pia kwamba hilo neno ambalo liko chini ya arshi ya mwenyezimgu ljanna ni katika maneno ambayo ni hazina ya peponi ni hazina ya peponi akamwambia taqulu utasema la haula wala quwata illa billahi akamwambia sema la haula wala quwata illa billah yani hakuna hila wala ha, hakuna hila ya uh, kuepukia maovu wala hakuna nguvu za kufanyia ibada ila yote yako kwa mwenyezimgu subhanahu wataala humtunuku amtakai basi mtume salla llahu alaihi wasallam akamwambia abu hureira kwamba fayaqulu llah mtu akisema la haula wala quwata illa billah mwenye wazimgu husema kumwambia aslama abdi wastaslama mja wangu amejisalimisha kwangu kwa maneno hayo mja wangu huyu mwenye kusema la haula wala quwata illa billah amejisalimisha kwangu yani yeye aridhika na mipango yangu kwake hana tashwishi hana upinzani hana malalamiko hiyo ndugu yangu kama ulikuwa hujui jua sasa hivi kwamba ukifikia hapo wewe umepanda daraja na uhusiano wako kwa mwenyezimgu subhanahu wa taala umeimarika nikija katika jambo la pili nikija katika jambo la pili kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita kwamba nitakuzungumzia mambo namna tatu ambayo ya tafsiri hiyo kuwa radhi na mipango ya mwenyezi Mungu na kadari yake kwa hivyo hii kuridhika na mipango ya Mungu ndio ya kwanza la pili ni kuridhika kwa mgao wa mwenyezi mgu aliyokugawia wewe twapata hadithi ambayo imepokea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina abu hureira radiallah anhu yeye asema kwamba ana nabiya sallallahu alayhi wasallam qal hakika mtume amesema man yakhudhu ya, man ya aanni haulai lkalimat ni nani atakayechukua maneno haya fayacmalu bihinna akayafanyia kazi au yuallimu man yacmalu bihinna au akamfundisha atakayeyafanyia kazi yani mtume w alisema maneno haya abu Huraira akiwa yuko pamoja na wenzake akawambia nani yule ambaye atachukua maneno haya ambayo mimi nataka kuyasema ayafanyie kazi au amfundishe mtu ambaye atayafanyia kazi basi abu Huraira asema kultu mimi nikamjibu mtume kwamba ana ya Rasulullah mimi nitayachukua maneno hayo utakaoyasema na nitayafanyia kazi asema abu hureira radiallah anhu fa akhadha biyadi adda khamsan fa qala mtume sala llahu alaihi wasalama akanishika mkono wangu kisha akahesabu moja mbili tatu nne tano kisha akasema itaqi lmaharima jiepusha na kufanya na mambo ya haramu ogopa kufanya mambo ya haramu kuwa na kicho katika kufanya mambo ya haramu takun abad nnas utakuwa mtu unayemwabudu mwenyezimgu zaidi kuliko watu wote warda bima qasama allahu ila jarika naridhika na kwa mgao ambao mwenyezimgu amemgawia jirani yako takun mumina utakuwa mwislamu wa kweli wa linnasi linasi nawapendelee watu ma tuhibu linafsika lile unaloipendelea nafsi yako takun muslima ukifanya hivyo utakuwa mwislamu kweli akamalizia hii hadithi mtume sal alayhi wasallam wasalama kwa kusema wala tukthiri ldhaxik wala usiwe mtu wa kuchekacheka sana yniwe saa zote wacheka tu fa inna kathrata ldhaxiki kwani hakika kucheka sana tumitu lqalba huuwa moyo wa muislamu kwa hivyo hadithi ikakomea hapa sasa ndugu yangu tuiangalie hii hadithi tujifunze mtume sallallahu alayhi wasalam amwambia abu hureira ambaye alimwambia nifundishe mimi hayo maneno na nitayahifadhi na niyafanyie kazi mtume akasema maneno matatu jambo neno la kwanza akamwambia itaki lmaharima takun an nas yaepuke mambo ya haramu ogopa kufanya mambo ya haramu utakuwa mtu unayemwabudu mwenyeezimgu kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko watu wengine hapa ndugu yangu hili ni funzo wakti wewe ukiepuka kufanya mambo ya haramu usione wanyinyima na hakuna faida yoyote ukiacha kufanya mambo ya haramu mwenyeezimgu wakulipa bora iwe umeacha kwa sababu yake mwenyezi Mungu subhanahu wataala kwa sababu amekukataza ukifanya hivyo utapata ajiri Mungu atakulipa usione we ukiacha dhambi takuwa abasi mi bwana nimepitwa na hili nasikupata chochote la huwezi kuacha dhambi ila Mungu atakulipa kwa hivyo jambo ambalo tunatakana tujifunze hapa kuwa wewe unapoacha mambo ya haramu mwenyezi Mungu atakuweka katika kundi la watu wanaomwabudu zaidi kuliko wengine hilo si dogo na hilo lamaanisha kwamba uhusiano wako na mwenyezi Mungu umeimarika uhusiano wako na mwenyezi Mungu umekuwa bora na uhusiano ukiwa bora maana yake na tafsiri yake ni kwamba wewe utaipata radhi ya mwenyeezimgu subhanahu wataala kisha akamwambia la pili katika hayo mambo ambayo alitaka ayahifadhi ndio alafu ayafanyie kazi jambo la pili akamwambia warda bima kasama llahu ila jarika takun mumina ridhika kwa kile ambacho mwenyezi mgu amempa jirani yako utakuwa mumin kwake mwenyezi mgu akikutazama atazama mumin hapa kuna funzo pia mara nyingi sisi huona wivu kwa sababu ya jirani amenua gari mpya jirani yame, nyumba yake renovate imekuwa mpya au ameibomoa akajenga nyumba mpya ya kisasa ambayo ni ndani kila kitu kiko tena kipya sasa kwa sababu hey, wewe huo upya upya huna kwa sasa tayari kishipa cha wivu kikakupiga ukawawaona vibaya kwa nini huyu amepata pesa hizi akaweza kufanya hivi si ningekuwa nimepewa mimi bwana nafikiri wanaelewa mtazamaji wangu nikikuambia hivyo kwa sababu ndivyo tunavyoishi mitaani sasa mtume salallahu alaihi wasalama amwambia abu hureira kwamba ridhika kwa kile ambacho mwenyewzimgu amempa jirani yako usiwe na dukuduku usiwe na wivu usiwe na hasad huyu jirani yako utakaporidhika alichosema mtume ni kwamba takun mumina mbele ya mwenyezi mgu wewe utakuwa ni mumini wa kweli kwa huko kuridhika kwa huko kuacha kumwonea wivu na ukawa na jicho baya na maneno mabaya kumsema na kumsengenya na nini engine utafute mpaka maneno ya kumsingizia huyu siku hizi auzaunga sijui biashara za bangi huyu siku hizi ni mwizi sasa maneno ambayo nayo yote lakini mtu anapokuwa na wivu utamka maneno mpaka akapita mpaka mpaka katusu ikawa amepita mpaka wewe usiwe hivyo ndugu yangu utafeli mtihani wa kuridhika na mipango ya Mungu sababu huyu jirani yako ambaye mwenyezi Mungu amempa pesa akaweza kununua gari mpya ama ile nyumba yake ambayo ilikuwa ni ya miaka mingi ishazeeka akapata pesa akaweza kuibomoa akaijenga upya kwa, kwa disaini mpya akampa pesa mwenyezi mwenye mungu akamjaalia fnieza ndani ya nyumba yake zote akanunua mpya mpya vitanda makochi mafriji na kila kitu ndani ya nyumba akaifnish le nyumba yake mpaka ikawa kila kitu ni kipya hii ni mipango ya mwenyezimngu subhanahu wataala kwa mtu huyu sasa kwa nini weuone ni wivu na ni Mungu mwenye mwenyezi Mungu ana mipango kwa kila mtu na mipango ya mwenyewezimgu yee mwenyee ndie ajuae ataifanya hiyo mipango wakati wowote atakapo na kwa yoyote amtakae mwenyewezimgu yoti man yashau hisab mungu humpa mtakae bila ya hesabu bila ya matarajio bila ya mipango ambayo iko imekaa hivi yangojea we utashtuka tu mtu amempa uwezo amemfanyia amemjia alia mtu sasa jirani yako akipata neema yoyote wewe sikutoe jicho mpaka uanze kusema vibaya na, kuthu, kuku, na, ku, na kuhusudu na kadhalika hilo ndio jambo la pili ambalo um, mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia abu hurera la mwisho akamwambia wa ahiba na wapendelee watu ma tuhibu linafsika lile unalojipendelea nafsi yako ukifanya hivyo takun muslima utakuwa mwislamu utakuwa mwislamu hapa kwenye kumpendelea ndugu yako lile ambalo wajipendelea wewe ni wachache sana ambao sisi tuko hivyo wengi wetu sisi ni wabinafsi mtu wa, ni mbinafsi mtu ajijali yeye tu wakati mwingine tabia hii ya kujijali wewe tu kuna wale wazee ambao uh, ndio viongozi wa majumba wazee wa kifamilia men kuna tabia ambazo kwa hakika hazipendezi wakati mwingine mfano awe yeye mchana mzima ikifika breakfast atakula hoteli lunch ale hoteli na sapa pia ale hoteli ilhali mtu huyu ana mke wake na watoto wake ahendi kula nyumbani kwa nini kwa sababu kule nyumbani chakula ni hivi hivi tu kwa sababu yeye haachi pesa za matumizi za kutosha lakini zakwenda kula yeye chakula akitakacho hoteli iwala kuanzia breakfast mpaka sapa wewe ndugu yangu ambayo unatabia hii wewe ndo ukaale vyakula unavyotamani mwenyewe kisha mke na watoto kule nyumbani waachie pesa kidogo na hawawezi kupika chakula wanachokitaka wao hu huo ni ubinafsi, ubinafsi? ndio mtume hapa aiamsha hiyo ari katika nyoyo zetu kwamba waahiba linasi ma tuhibu linafsika waahiba linas ma tuhibu linafsika wapendelee watu lile ambalo wajipendelea nafsi yako kisha ndugu yangu jambo la mwisho jambo la mwisho akamwambia wala tukthiri dhahik wala usiwe mtu wa kucheka sana yaani wewe mtu akuangalia saa zote wachekacheka tu akasema mtume salallahu alaihi wasallam faina kathrata dhahiki kwa sababu kucheka sana tumitu lqalb kuna ufisha moyo wa mwislamu ukawakosa ushujaa ukakosa imani ile inayotakiwa kuweko na kadhalika kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji mafunzo haya ni kwa ajili yako ili upate kukaa sawa na ujenge uhusiano mzuri baina yako na mola wako hadi tutakapokuwa pamoja tena katika kipindi kijacho allahuma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaca wa arina batilan batilan ijtinaba walhamdulillahirabbil alamin rabi alaykum wassalamu alaikum wa barakatuh